Bwana captain wa Young Boys, tunaona mchezo wa leo, mchezo wenu wa kwanza mnakutana na Magufuli, lakini mnapoteza kwa kichapo cha magoli 2-0. Unahisi ni wapi ambapo nyeki mchezo mlifeli na kutokea matokeo kama haya? Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumaliza mchezo salama. Ni wenzetu walikuja na mipango ambayo wameweza kuitumia mpaka tumekuja kupoteza game leo, lakini sisi kama Young Boys tunaamini haijaisha, kwa sababu kuna game ijayo inakuja. Tunaamini tutapambana game ijayo. Tumefunga leo chuma mbili, tunaamini tunaweza. Kama nyewe leo mpata chuma mbili, sisi game ijayo tuna uwezo kupata chuma mbili na tukashinda na tukafuzu hatua inayofuata. Naam, lakini pia kwenye dakika 45 za kwanza ni kama vile mlikuwa mmepoteza ushirikiano na timu ikaonekana kama kila mtu anacheza kwa plani zake. Unahisi hili ilikuwa ni plani ya kocha au ni pale ambapo pressure ya mchezo? Sisi tuliingia kwa mipango ya mwalimu, lakini timu pinzani yenyewe imeingia kwa mipango ya mwalimu pamoja na uwezo wa wachezaji wao. Sisi tunakubali tuliingia kama underdog kwenye mchezo wa leo, lakini tulioheshimu wapinzani. Pamoja na yote tumpoteza mchezo wa leo, tunajipanga kwa mchezo ujao. Nini cha kuambia mashabiki wako wanaotoka Chunya mjini, kwa sababu tumeona mmekuja na mashabiki, lakini pia tumeona kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Una nini cha kuambia mashabiki ambao bado wanaamini kwamba Young Boys wanaweza wakapindua meza? Sisi tunaamini mashabiki wetu kwa mechi ya leo tumewashusha sana moyo, kwa sababu wamejipanga kuanzia siku inaanza mpaka jioni mpaka leo tupo tunamaliza mchezo wa leo. Wameumia kwa jumla, lakini mashabiki zetu tunawapa moyo, kwa sababu game ijayo tunaamini sisi tutafanya vizuri na tunaweza tukashinda na kufuzu hatua inayofuata. Wewe kama captain ambaye ndio kiongozi wa Young Boys, unauona ukuta unaokuvusha kwenda hatua ya 16 bora? Na uona, kwa sababu leo kama wenyewe wameweza kupata chuma mbili, sisi kwa nini tusipate mchezo ujao? Tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo inayofuatia. Natakia kila la heri. Asante, kila la heri na wewe.